Yes, hii ni kamera mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani. Taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Amekuwa kimentality zaidi ya Ateba. Hata kwenye wakati ambao watu wanategemea labda afanye vitu vizuri au vitu tofauti, ana prove right kwamba alikuwa ni chaguo sahihi kwa watu ambao walikuwa wanamtaka, kwa sababu hizi kelele hazijaanza jana baada tu ya mechi ile au kabla ya mechi ya kwanza. Watu walisema Ateba ikifikia sasa stage sasa coach Fadlu ampe nafasi Mukwala. Mukwala amepewa nafasi, amejinvolve na mchezo kwa kiasi kikubwa, lakini pia amefanya goli zuri sana, goli la pili ambalo lililevel aggregate na ambalo limewapelekea Simba kwenda kwenye hatua ya kupiga mikwaju ya penalty. Kwa mimi nadhani ni mentality ndio tofauti kubwa kati ya Ateba na Mukwala. Sawa, Jojo. Hapo kabla sijahama kwenye eneo hilo. Tayari tumeona Mukwala huko nyuma alikuwa akipewa nafasi muda mfupi, akapiga hat-trick, akafunga magoli ndani ya muda mfupi, na leo anapata nafasi. Ungekuwa wewe una nafasi ya kumshauri kocha, wewe ni kocha, unaenda na nani kati ya wawili sasa hivi baada ya hichi ninachokiona? Unaendelea na Ateba kama striker wako namba moja, au sasa ni wakati wa Mukwala na yeye kuruka juu na kuganda na kuweka nadhani mpira nao muda mwingine ni mchezo wa nyakati. Kwa hiyo Fadlu alifanya karata yake ya kumwanzisha Mukwala leo, na ilikuwa ni kamari yake kubwa of course. Lakini pia Mukwala ameibeba ile chance vizuri, kafunga goli ambalo ni la pili kubalance mzani kwa aggregate, lakini pia akawa miongoni mwa wafungaji wa penalty. Moja kati ya penalty bora zimepigwa na yeye. Unapata hiyo point. Lakini overall performance yake pia ilikuwa ni nzuri. Ndio sababu Fadlu kuona kwa nini ambadilishe. Kwa hiyo si kwamba Fadlu kwa kupenda ameamua simpe dakika Ateba leo. Ni kwa sababu Mukwala amekuwa na performance nzuri, unamtoaje sasa? Unapata hiyo. Lakini pia ameonekana ameprove kuwa penalty taker mzuri vile vile. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni turning point. Msimu tayari unaelekea mwisho, naelewa, lakini next match kwenye ligi sina hakika wanacheza na nani, lakini Mukwala kajinunulia nafasi. Na sio tu nafasi, lakini pia kajinunulia imani kwenye mioyo ya mashabiki wa Simba ambao walikuwa na mashaka au kuona namna gani. Sasa hivi itakuwa ni debate. Achana na takwimu ambazo anaonekana kwamba ndio mchezaji ambaye amefunga goli nyingi nje ya set piece. Kwa sababu kwenye ligi ana goli ngapi? 7 8 something, yuko hapo. Hana goli la penalty. Goli zake zote ni za open play. Muda mchache pia kacheza. Unaona hiyo? Kwa hiyo ukienda pale kwenye takwimu, mtu mwingine anasema okay, takwimu against who? Lakini leo kwenye mchezo muhimu uliokuwa unahitaji matokeo, amekuwa one of the stand up players. Sawa, mchezo ambao unafuatia wa Simba atakuwa na Mashujaa, inaonyesha ni Ijumaa. Na reverse kwenye hiyo fix ya mzunguko wa kwanza, yeye ndo alifunga deciding goal. Itakuwa ni Ijumaa mwezi wa 5 tarehe 2. Kwa hapa katikati kidogo kuna Ijumaa mwezi wa 5. Kuna nani hapa muungano gani? Sidhani kama ni mwezi wa 5, haiwezi kufika huko. Nilisikia ana mechi mwezi wa 4. Ana mechi until further notice. Ana mechi tarehe 2, ana mechi tarehe 5 mwezi wa 5, na mechi tarehe 8 mwezi wa 5. Unaweza kuona ile ratiba. Tarehe 2, tarehe 5, tarehe 8. Tarehe 5 anacheza na nani? Tarehe 2 Mashujaa, tarehe 5 anacheza na JKT, tarehe 8 anacheza na Pamba, tarehe 11 anacheza na KMC. Hii unajua hiyo fixture itakuwa inaenda after every 3 days. Okay, Mashujaa itakuwa hapa. Mechi inafuata JKT ni hapa Dar es Salaam. Pamba ni nyumbani, atakuwa Dar es Salaam. Atoki Dar es Salaam. Maana yake inafuata KMC hapa. Kutoka hapo nadhani atakuwa anaenda Mbeya. Ken Gold. Kwa hiyo itakuwa mechi ya pili kutoka mwisho. Lakini mbona kwani Singida akashamalizana naye? Bado
Singida bado. Walicheza mechi ya kwanza mkoani, ya pili ndio itakuwa Dar. Ya pili itakuwa Dar es Salaam. I think itakuwa ni Yanga. Sawa. Tuachane na ratiba hiyo. Tutakula muda mwingi sana hapo. Tutaiweka sawa. Job. Mvua. Ladha imeharibika. Ilikuwa ni faida kwa Simba au manake tumeona kama Waarabu kidogo wamestruggle kwenye hali ya matope. Lakini Simba ni kama walikuwa wanateleza tu wenyewe. Nadhani ukiachana na hiyo hali ya uwanja. Lakini Al Masry walizidiwa determination pia. Okay. Wachezaji wa Simba leo walikuwa very determined kutaka kuhakikisha kwamba mechi hiyo wanashinda. Walikuwa na ile ari kabisa kuonyesha kwamba mechi hiyo wanataka tunaitaka. Na Al Masry nadhani mpango wao wa kwanza alianza nao kuwa sahihi sana. Of course tutaleta factor ya uwanja na mambo mengine. Uwanja sitotaka kuzungumzia kama sehemu ambayo ime affect sana mchezo. Uwanja nitahusia uwanja kama wenyewe. Kwa sababu for years pakinyesha mvua Mkapa lazima uwe vile. Sasa hapa kwenye tunapoambizanaga ukarabati sijui kama tuaga tunasahau drainage system pale au sijui waga tunasahau vipi. Lakini moja kati ya sehemu ambayo miaka nenda rudi na kuaga vile vile. Angalia huu upande ambao anakuaga mshika kibendera namba 1. Huu na miaka kama 8, 9 hata 10. Karibia na pakinyesha mvua pale lazima pawe na dimbu. Yaani lile eneo limekuwa ni chronic. Liko pale. Karibia na kwenye maeneo wana kama kocha. Kile kipande kile. Yaani kile ni miaka nenda rudi nenda jana alikuwa inaonyesha watu wanavuta maji. Hiyo inawezekana kwa sababu sijui mvua pale imenyesha kubwa kiasi gani. Lakini tunaposema tunarekebisha uwanja kwenye marekebisho yao lazima wazingatie na hili. Hili linaweza likatupunguzia credit kuelekea AFCON. Unajua sasa si wamekiainisha kama ni kiwanja ambacho kitatumika kwenye AFCON. Lakini marekebisho yao ya mwisho ndio atakuja kuainisha kama kimequalify au hakija qualify. Lakini pia good enough ni kwamba nyakati ambazo waga zinafanyika AFCON sidhani kama waga zinakuwa ni vipindi vya mvua. Sawa, tusikae sana hapo. Mashabiki wa Simba hawajawahi kuiangusha timu yao hata mara moja. Umeona leo jinsi ambavyo walijaa wakienda kuhanikiza na wameondoka na furaha kwa sababu umati kama ule watu wakiondoka na wameinamisha vichwa. Hali unaweza ukaiona inakuaje. Kuna tatizo kwa mashabiki wa Simba katika nchi. Mashabiki wa Simba mara nyingi walikuwa wanaitika sana. Hasa kwenye mechi hizi ambazo ni decisive, ambazo timu yao inahitaji kupata matokeo ili iweze kwenda kwenye hatua inayofuata. Na hata leo ulikuwa ukijaribu kuangalia namna ambavyo walikuwa wanawapush wachezaji wao ili waweze kutafuta hayo matokeo kiwanjani, kitu ambacho kwa kinaonekana kabisa. Na hapa huwezi kupita bila kuacha kumzungumzia mtu ambaye amekuwa ni muhimu sana kwenye kuwaita mashabiki kiwanjani. Ahmed anafanya kazi kubwa sana na hili ni wiki ambayo alikuwa busy sana kuwaita mashabiki, na kusema ukweli mashabiki wameitika na kile ambacho walipaswa kukifanya kwa maana ya kuwashangilia wachezaji kwa ajili ya kuweza kuwapush na kupata hayo matokeo wamekifanya kwa asilimia kubwa sana. Mimi mara zote huwa nasema kwamba ukiwa unacheza kwenye uwanja wa nyumbani, home ground advantage namba 1 ni mashabiki. Unaweza ukawa unacheza nyumbani kwenye uwanja ambao umeuzoea kila siku, lakini mashabiki wako kama hawajitokeza kwa wingi na hawakupush ili wewe kuweza kupata matokeo, home ground advantage yani automatically tu inakuwa haipo, kutokana na kwamba mpinzani na jinsi yuko comfortable kama vile yuko nyumbani. Hakuna watu ambao wanampigia makelele, hakuna watu ambao wanamshangilia mpinzani. Kwa ni kitu ambacho mara nyingi huwa kinaondoa hiyo home ground advantage. Kwa hiyo kwa Simba wamekuwa wakiipata hiyo kwa muda mrefu. Timu yao ikiwa inacheza wamekuwa mashabiki wanajitokeza kwa wingi sana, na kitu kizuri ni kwamba sasa hivi kuna utamaduni fulani ambao unaendelea kutengenezwa. Mashabiki wamekuwa wanaimba nyimbo ambazo ni za kushangilia na kwa pamoja. Yaani kuna muda ukiwa unasikiliza hivi unaona kabisa kwamba kuna mpangilio fulani wa kushangilia. Na yote haya vitengo vya habari na mawasiliano vya hivi vilabu ndio ambavyo vimekuwa vinajaribu kuweza kuorganize, na mwisho wa siku tunakuwa na utamaduni ambao utakuwa pengine unaogopa kama ambavyo tumekuwa tukiogopa watu wa kaskazini mwa Afrika. Sawa, mashabiki wa Simba leo bwana waliondoka hivi uwanjani.
hicho Kigoma unajua nani alikuwa kiongoza? Don Fumbo. Hapo huwezi kuchoka bwana. Mwarabu bye Fumbo bye. nimemuona pale, Shamira Mchangama Hapo Fumbo nimemuona. kwake mbali naye. Asija kuchanganya kwa hicho Kigoma. Kim Kiando nimemuona yupo Kigoma na watu wengine wengi. Unamsikia Mwarabu bye bye hapo. Au tuishi nacho hichi leo Hapo na Item kirudi. Mwarabu bye bye. Kile kinasema chini huko. Au sio? Acha. Hivyo. Mashabiki wa Simba wamejitoa kweli kweli, wamekata tiketi, wameujaza uwanja. Kwa hiyo hongereni na hongera ofisi ya habari na mawasiliano. Yes, especially leo unajua ni Jumatano Siku ya Jumatano na kazi. watu wengi waliamini Imagine ingekuwa weekend. Kwa kweli mashabiki wa Simba yale machozi anayotoa Ahmed baada ya kufuzu nusu finali, nadhani ni zawadi tosha kwa wamemfurahisha sana. Nadhani Simba anapokuwa kwa Mkapa anachagizwa na mashabiki wake na they are the best. Wao ni mashabiki bora. Kafu wanajua hilo, so waliwapa tuzo msimu ule. Ahmed hapa atie neno, lakini naona atakuwa bado anatoka machozi ya simu yako. Msamehe tu kwa sasa. Hivi leo bwana Anuari ukiondoka hapa bila kumzungumzia Kibisawala. Unajua leo influence yake kwenye mchezo ilikuwa ni kubwa sana. Ukiachana na bao ambalo amelifunga, lakini kusema kweli leo ndo alikuwa mchezaji ambaye ukiangalia mechi unaona ipo kwenye miguu yake. Na huwezi kuacha kuzungumzia labda contribution ya wachezaji wengine, lakini mara nyingi sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu huwa kunahitajika mchezaji mmoja ambaye anaweza kawa ni difference maker, ambaye anatengeneza utofauti wa timu mbili, kwa maana ya kwamba anakuwa na influence kubwa kwenye haya matokeo ambayo yanatokea. Na Simba, moja kati ya kitu ambacho walikuwa wanakimiss sana kwenye timu yao ni ile sense ya uhatari ambayo inaweza ikatokea muda wowote. Yaani mpinzani akiwa anacheza na Simba, kuna muda ilikuwa ni kama vile kuna moments anazisubiri labda za kuweza kuadhibiwa, lakini kulikuwa hakuna yule mchezaji ambaye anaweza akawa difference maker, ama kwenye maeneo mbalimbali ya kiwanja akiwepo hapo anakuwa na uhatari. Mpanzu karibia kila eneo akiwa na mpira kwenye mechi ya leo ulikuwa unaona kwamba kuna sense ya hatari ambayo wapinzani wanaipata. Labda nikupatie kidogo. Ni kama ameendeleza kile ambacho alikifanya Misri. Ni mtu ambaye amekuwa na uwezo wa kuendeleza kiwango chake, na watu mpaka sasa hivi hawana wasiwasi sana na Mpanzu. Na tutakuja kesho kwenye Sports Arena, tutakuwa na takwimu hapa, tutapata muda mzuri wa kumwelezea kila mtu kwa nafasi mkubwa. Leo kipindi ni saa moja tu. Kwa hiyo tuna viongozi hapa wa Simba ambao baada ya mchezo kuisha nao pia walikuwa na maneno kidogo. Tukianza na CPA Issa Masudi, nimeongea naye, alikuwa na furaha kweli. Ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi au wawekezaji? Yeye yuko kwenye upande wa klabu. Yes. Bwana, mimi nashukuru sana na nyinyi, tunashukuru sana na nyinyi watu wa habari. Nyinyi moja ya sehemu haya mafanikio. Mmeupokeaje ushindi, na hapo hali ipoje katika uongozi wenu mpaka hivi sasa? Manake timu nzima ya uongozi ilikuwa uwanjani leo. Issa Masudi CPA. Sisi tunashukuru. Tulikuwa tunasema kwamba cheni ya ushindi sio tu ya wachezaji peke yake, ni ya kuanzia kwa mshabiki yule wa mwisho kabisa mpaka kwa viongozi, inaenda mpaka kwa wachezaji. Kwa hiyo sisi tunashukuru cheni nzima ambayo inasababisha ushindi. Watu wengi walikuwa hawaamini kama Simba inaweza ikavuka, na hadi kukawa na neno la utani la mwaka robo. Sasa nusu finali mmeenda kwa mara ya kwanza. Hii mnaipokeaje, na wewe ukiwa sehemu ya uongozi mjumbe? Sisi tulichukua ile neno la mwaka robo, tulichukua kama challenge. Tulikuwa tutasiriki, lakini tunaichukua kama challenge kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, tunajipanga ili this time hiyo neno mwaka robo liishi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumelifanikisha hilo. Kwa hiyo tunajipanga sasa hivi na mchezo wa nusu finali. Mtani wenu aliishia finali katika mashindano haya. Nyinyi malengo yenu ni yapi mpaka hivi sasa baada ya kuona nusu finali? Sisi kaka tunataka tulichukue kabisa. Sisi tulikuwa tunajipanga kwa ajili ya kuondoa ile neno mwaka robo na tumeliondoa. Kwa hiyo sasa tunajipanga kwa ajili ya kulichukua kabisa. Bwana, nashukuru sana, na sisi nyinyi tunawashukuru watu wa habari, mmetupa sana support. Huyo ni CPA Issa Masudi. Malengo yameshabadilika. Ilikuwa malengo kuvuka nusu finali, lakini wanalitaka kombe lenyewe, na medali sio ya shaba tena. Wanataka medali ya dhahabu. Lakini Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa timu ya Simba, naye munguruma kipenzi cha watu. Simba haiko kwenye kushindana na mtu yoyote wa hapa ndani. Simba
Simba inajiandaa kushiriki mashindano ya kimataifa, na utaratibu wetu ni kwamba sisi kwenye mechi za kimataifa tunajipanga wenyewe, tunashiriki. Wale ambao wanaona kwamba wanaweza wakashiriki, wanaweza wakafanya fitna, wanaweza wakafanya ila, huwa tunamwachia Mungu, lakini tunashukuru Mungu tumefanikiwa. Wanashukuru Mungu wamefanikiwa, na wao wapo katika ulimwengu wao bwana, hawashindani na mwingine yoyote. Tatizo la mwenyekiti na kila siku anahusisha watu na hila. Fitna. Sasa mwenyekiti anakutana na hila nyingi sana hapo tena. Soka letu tena. Wewe zungumza tu mambo yako, jinsi unafanikiwa na mambo mengine. Lakini kuna mzee Dalali hapa, yeye pia naye katia neno. Sisi tulikuwa ngine finali. Sio tunachukua kikombe. Yaani kikombe kinabaki hapa. Mimi nakwambia. Kama juzi nimesema mimi. Au sio? Kama finali tumeshaingia. Bado tunachukua kikombe. Si ndio? Tunachukua kikombe mwaka huu. Inaonekana kama focus ya watu wengi ambao wana nyadhifa mbalimbali Simba pale, na wengine wana ile kama mzee Dalali hapa, heshima kama wadau wameshabadilisha upepo, wanalitaka kombe. Ukiangalia kwa timu zilizobaki, mimi nadhani mashabiki wa Simba wasizichukue sana kauli zinazozungumzwa sasa hivi hapa. Sababu ya furaha. Leo yani kuna furaha nyingi sana. Na wanasema usiweke ahadi ukiwa either umefurahi sana au umekasirika sana. Unaweza kuzungumza vitu ambavyo baadaye ukaona mbona kama ilikuwaje mpaka nikazungumza hivi. Kwa hiyo hata wao watu, hata ukiwapata mashabiki wa Simba saizi wataongea vitu vingi sana, lakini in reality kwao ni furaha kubwa kutoka kwenye hatua robo finali ambayo ilikuwa inawasumbua kwa muda mrefu sana kufika kwenye semi final, na hiyo ni pongezi kubwa sana kwao iende. Lakini kutokea hapa kwenda kwenye timu ambazo kwenye semi finals na kuendelea hapa, ujue kuna wao wanaenda kukutana na mpinzani kati ya Zamalek au Stellenbosch ya South Africa. Na mpaka sasa hivi dakika ya 72 bado bila. Mechi ya kwanza ilikuwa bila na hii mpaka sasa hivi bila. Stellenbosch bado anapiga mpira mwingi na yuko ugenini hapa. Kama ambavyo Zamalek naye alifanya akiwa ugenini. It's tough. Mpinzani yote ambaye atakutana naye hapa Simba ni mgumu kuliko aliyetoka. Ni bora kuliko Al-Masry. Okay. Kwa stage inapanda. Lakini kuna watu wengine kwa upande mwingine ambao wamebakia. Wakina Berkane, wakina Aseke, wakina au Constantine na mwenzake Usma. Usma miaka miwili nyuma alikuwa bingwa. Si ni sawa? Juzi kacheza finali. Ya Berkane unaona dozi ambazo anaendelea kuzitoa. Ni chache iliyopita Berkane amechukua kombe si ndio nakwambia. Kwao ni Zamalek ule wa ni pana ugumu ndani yake hapa panapoelekea. Lakini who knows, ndo mpira. Wanaweza katoka hapo kaenda finali na mingine akatokea, lakini kwa leo na kesho wasisikilizane kwanza hizi hadi wanazopeana. Wapeane muda kupumzika kwanza, atulize vichwa, alafu analyze namna ambavyo mambo yatakuwa yanaenda mbele. Kwa sasa hivi wa enjoy the moment ya kwamba wako kwenye nusu finali. Sawa, hayo ni yale ambayo yametokea uwanja wa Mkapa ambapo Simba ameenda nusu finali baada ya kumtoa kumchabanga kumrarua Manga Al-Masry, na hili tulifunge. Kesho ni Sports Arena tutakuja nalo kwa ukubwa zaidi na zaidi na zaidi. Akisikia tu hicho leo. Sijani. Lakini tukitoka hapo tunarudi ligi kuu Tanzania bara imeendelea leo mchezo